watumishi wa Mungu mzidi kusonga mbele msirudi nyuma, maana shetani ni kama simba ngulumae akimtafuta mtumishi ammeze. Watumishi wa Mungu mzidi kusonga mbele msirudi nyuma, maana shetani ni kama simba ngulumae akimtafuta mtumishi ammeze. Akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Na Waamaleki. Msaaruni na uli wakapanda juu ya kile kilima. Haruni na Uli wakaitegemeza mikono ya Musa, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Walipokutwa Yoshua akawa angamiza Waamaleki. Nasi tutashika mikono